nao idara ya upelelezi wa makosa ya jinai dci imependekeza kufunguliwa kwa mashtaka kwa watano wa rais wanaibahisrigadhi gashaga kwa madai ya kufadhili maandamano ya jenzi amekashifu hatua hiyo akisema serikali inatumia asasi za usalama kukabiliana na mashindano ya kisiasa ili kumtimua afisini kama anavyo emmanuel to waziri wa usalama Prof. Kithuri Kindiki amesema kwamba maandamano ya jnzi yalikuwa jaribio la kupindua serikali miezi miwili baada ya kuandikisha taarifa katika makao makuu ya upelelezi wa makosa ya jinai dci hapa nairobi kitumbua cha wandani wa naibu rais rigadhi gashago kinaendelea kuingia mchanga dci ikiandikia barua idara ya mashtaka ya umma kutaka wandani hawa wagashaga kufunguliwa mashtaka ya uchochezi makosa ya jinai na makosa ya ulanguzi wa pesa mbunge wa embakasi north james gakuya mbunge wa embakasi central benjamin gadhiru meja dong aliyekuwa mbunge wa embakasi west george theuri mbunge wa zamani wa nyeri mjini ngunjiri wambogo na karani wa gashagwa Pius monene wote wakitarajiwa kukamatwa ili kufunguliwa mashtaka rasmi DCI ikisema kwa sasa inajaribu kupata data ya namna ambavyo fedha hizo zilisambazwa kwenye mitandao ya mpesa And neutral. And I am informed by DCI that high level prosecutions will ensue any time from now, of including political leaders who financed, and we have evidence they financed people to loot shops, to kill Kenyans, expose them to danger. hatua hiyo ya dci ilimlazimu naibu rais gashago kuibuka na hoja kali akisema serikali imeanza kutumia asasi za usalama kutatua ugomvi wa kisiasa kupitia kwa mitandao yake ya kijamii gashaga alisema wandani wake wanakamatwa na kuhangaishwa ili kukarabati sababu za kumwondoa afisini wakati ambapo hoja ya kumtimua itakapofikishwa bungeni

either to to the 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 life of of a police officer themselves or to the lives of the people. serikali inashikilia kwamba ni watu 42 pekee walioaga dunia wakati wa maandamano hayo na watu 132 hawajulikani waliko mashirika ya kutetea haki za binadamu yalisema watu zaidi ya 60 waliuawa katika kikao hicho mihemko ilipanda wabunge wa eneo la kaskazini wakitaka serikali kusema aliko mwakilishi wadi wa dela kaunti ya wajir ambaye ametoweka kwa zaidi ya wiki mbili sasa emmanuel to runinga ya citizen nairobi